mshahara wangu wa mwaka mmoja ni mshahara wa askari huyu miaka 60. Mshahara wangu mimi ni mshahara wa OCD, yani mshahara wangu wa mwaka mmoja niliochukua ndio maana sitetereki. Unaniona niko vizuri? Mshahara wangu wa mwaka mmoja ni mshahara wa askari huyu miaka 60. Lakini mgongo chake mbunge wameongezewa kutoka milioni 12 mpaka milioni 16 na laki 5. Wameongezewa shilingi milioni 4.5 kwa mwaka, kwa mwezi. Askari hawa na walimu na watumishi mbalimbali waliomba waongezewe shilingi 50,000, serikali ikasema haina hela. Lakini ina hela za kuongeza wabunge milioni 4.5 kwa mwezi.